mungwana pia alikuja ofisini akaniambia ya kwamba ile masoko tunajenga Kenya, lazima soko moja ijengwe hapa Bangali. Na mimi nimekuja leo kuanzisha soko yenu hapa, nimeweka milioni 50. Hii soko ndani ya miezi 6 itakuwa tayari, mtaitumia. Contractor yuko hapa, si amefika juzi? Mimi nataka nimwambie huyo contractor 6 months peke yake inatosha hiyo soko hiyo imekuwa tayari. Hawa kina mama wamehangaika siku nyingi wakiuza barabarani. Si hawa mama wamehangaika jameni? Kina mama mboga wa hapa sinawauza kwa vumbi huko. Nimesema kina mama watauza mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna heshima, mahali kuna usafi. Kina mama tuko tayari? Wangwana wafanyabiashara wa hapa Bangale mko tayari? Hii soko yenu nimesema 6 months nitakuja kuifungua, itakuwa imekuwa tayari. Vile vile tumekubaliana na huyu mjume wenu Yakubu ya kwamba hapa Bangale imekuwa na shida kubwa sana ya maji. Ni kweli ama si kweli? Na tayari nilikuwa nimeweka mpango ya milioni 30 kuwekwa borehole ambayo tumeipata kilomita 17, lakini hiyo maji kwa leo imefika hapa Bangale. Niliambiana na watu wa maji ya kwamba nikifika Bangale kama maji haijafika tutakutana na wao. Nasikia wamefanya usiku na mchana, si ndio? Sasa mahali maji imefika, lazima sasa watembeze ifike kwa manyumba ya hawa wananchi. Wewe ndugu yangu governor, kazi ya articulation hapa ni kazi yako sasa. Governor huyu sasa uanze kupanga mambo ya maji ingie kwa manyumba ya hawa wananchi. Tumekubaliana? Governor yuko hapa Dado. Sawa, sawa. So mimi nataka niwaambie watu wa Bangale ya kwamba mambo ya maji sasa itafika katika soko yenu hii. Na hiyo sio maji peke yake ambayo tunaipangia. Tuko na maji aina 3 ambayo tumepanga kwa watu wa Bura, kwa watu wa Tana River. Na hiyo miradi yote tumepangana. Hata kuna ingine tulikuwa tumeweka kwa budget na huyu mungwana Yakub. Lakini wengine wakatuchezea shere. Budget ikaharibika, lakini mimi nitarudia hiyo mtihani. Ndio tupitishe, ndio mupate maji. Bangale tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kabisa. Mimi nataka niwaambie pia, hii Tana River, sifa ya Tana River imekuwa sifa ingine, lakini tunataka kubadilisha sifa ya Tana River. Hii Tana River lazima tuibadilishe iwe ni gala ya chakula ya taifa la Kenya. Na ndio sababu, nataka mnisikize kwa makini, ndio sababu hapa Bura tunataka kuitengeneza ekari 1040. Tuzalishe mchele, tuzalishe chakula. Tayari nimepanga na waegezaji. Mimi nimeweka milioni 400 ya kukamilisha phase 2 ya ile kanal. Na hiyo kanal itamalizika ndani ya miezi miwili. Mimi nitakuja hapa mwenyewe kuja kuifungua. Alafu nitaweka pesa ya ile awamu ya 3, phase 3. Nitaweka pesa yake ndio tuhakikishe ya kwamba ile irrigation potential ya Tana River na hapa Bura tuweze kufikia, hawa vijana wapate kazi, sisi tusalishe chakula na tuhakikisha kwamba Kenya iko na food security, na Tana River tuibadilishe sifa yake, sio mahali ya kupatikana njaa. Tana River iwe ni gala ambayo inalisha Tana River na kulisha Kenya. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Tana River Bura? Mutashirikiana na mimi tufanye hiyo kazi? Mutashirikiana tufanye hiyo kazi? Ya pili, pale hola vile vile tuko na mpango, tumeweka pale pesa ya kutengeneza hola awamu ya kwanza na ya pili. Tuhakikisha kwamba pia kule hola tumeweka na wizara yetu ya irrigation, na principal secretary wake yuko katika mkutano huu. Tayari nimempatia, ndio yule pale anaitwa bwana Kimodo yuko pale. Nishamwambia tayari hiyo mpango tuweke priority ya Bura na ya Hola. Na vile vile tuko tunaongea na waegezaji.
kutoka UAE, kutoka sehemu zingine, waje wasaidiane na vijana wa hapa, tuzalishe chakula jameni, vijana hawa wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuweke food security na Kenya iwe na chakula ya kutosha, tukianza na hapa Tana River. Jameni watu wa Tana River, mnataka tufanye hiyo kazi ama mnataka tuendelee na tufanye hii kazi ya maandamano wa watu jamaa wanatuletea? Tufanye kazi sio? Tuendelee na kazi sio? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Vile vile mimi tayari mtaniona hivi karibuni hapa Galana Kulalu. Na nimesema hiyo Galana Kulalu lazima iwe ni mahali ambapo Tana River na Kilifi wanaungana pamoja, ndio tuweke program ya food security ya Galana Kulalu ambayo itafaidi watu wa Tana River, watu wa Kilifi, na tuzalishe chakula ya kutosha ya taifa letu la Kenya. Pale tunakuja kujenga dam kubwa. Na nimesema wakati tunajenga hiyo dam kubwa, lazima tuwe na livestock corridor ya kutoka hapa Tana River mpaka ifike kwa ile maji, ndio watu wa hapa mifugo yao iweze kupata maji. Ndugu zangu watu wa Tana River, mnakubali tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna watu wengine wanafikiria kwamba watatufanyia maandamano ati Kenya isimame. Hii Kenya itasimama kweli? Kenya itasonga mbele, haitasonga mbele? Wale wanasema Kenya itasonga mbele nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie, hatuwezi. Mimi nataka niwaeleze jameni, hatuwezi kuruhusu taifa letu lifanyiwe karata ya pata potea. Watu wachukue wafanye maandamano, walete maafa, walete uharibifu wa mali, wachome manyumba ya serikali, wachome mambo ya serikali kwa sababu ya mambo ya kibinafsi. Mimi nasema ya kwamba tutatetea katiba ya Kenya. Tutahakikisha ya kwamba kuna usalama katika taifa letu la Kenya. We will not allow a few people to destroy our democracy and to destroy our country. We are a peace-loving nation. We are a nation that believes in the rule of law. We will never allow a few people to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to burn down government buildings, to cause problems in our republic. We must stand together as Kenyans to defend our democracy and to defend our nation. Watu wa Bangale, tunaelewana jameni? Munasema tusimame imara? Na nimewaambia wale wote, Kenya ni nchi ya demokrasia. Hawa wananchi ndio wanaamua viongozi, kutoka MCA mpaka rais. Uongozi wa Kenya haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa social media, haiamuliwi kwa maandamano, haiamuliwi kwa vita, haiamuliwi kwa kuua wa Kenya. Uongozi ya Kenya inaamuliwa na Wakenya hapa kupitia demokrasia, na Wakenya wanajua vile ya kufanya hiyo kazi. Jameni watu wa Bura, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Munasema tuungane, tupeleke Kenya mbele? Ndio juzi mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nimesema Wakenya kutoka kila jamii, kutoka kila sehemu, kutoka kila mirengo, tutaungana ili tuhakikishe kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Kuna wale ambao wananiuliza maswali mingi. Mimi nataka niwaeleze, the interest of the Republic of Kenya come first before any other interest, political or otherwise. Tuko pamoja jameni? Si mnasema tuungane? Bangale watu wa Bura, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Hebu nione wale wanasema tuungane. Vijana wa Kenya, vijana mko ama mko? Vijana wa Bura mko ama mko? Mimi nawauliza vijana, tuko na mpango kamili ya kupanga mambo yenu ya ajira. Tumekubaliana na huyu Yakub ya kwamba hapa Bura
Tutapanga tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya vijana kufanya kazi kupitia digital jobs. Tumekubaliana kila ward hapa Tana River na Kenya tutakuwa na ICT.